Karibuni Scandinavia Jubilee. Mimi ni Kenneth Munge na nawakaribisha tena kwa hii episode yetu ya Jubilee Scandinavia. Manze, nataka kwenda direct kwa point juu. Mimi niko shocked vibaya sana juu sijawahi kuona president wa nchi nyingine Afrika ambaye yuko kwa power ama a sitting president. Manze anatukanwa vile rais wetu Uhuru Kenyatta anatukanwa na opposition. Yani ene Tommy Dick and Harry anaweza kuja atukane president wetu. Si ati president ya kikuwewe mjinga ama kumbafu, imende kipanda. Sasa imefika mpaka anatukanwa na familia yake, mama yake. Manze hata nashindwa kurudia vile huu jamaa anaitwa Babu Wino alitukana president wetu. Sasa already hizo ni still news. Tunajua vile Babu Wino alifanya, lakini lazima tujiulize hii matusi yote inatoka na wapi. Lazima we dig deep, deeper. Tuone why hizi matusi zinatokea sahi. Sahi yote ukiona matusi kama hizi zinatokea kwa siasa, ni unajua kuna watu wako desperate. Kuna watu ambaye wanashindwa way forward. Wamejaribu njia zote, mbinu zote, wameshindwa. Sasa wanazizote mtu matusi. Lakini na kitu hiko ni ati huu Babu Wino tunajua ana ingia pahali Joho alikuwa. Juu Joho ndo alikuwa na matusi kama hizi. Joho ndo alikuwa anatukana Kenyatta at will vina nataka. Sasa tunaona Babu Wino ndo anapromotiwa na Raila anze kuingia kwa hii mbinu ya kutukana tukana president. Babu Wino hawezi siasa, ule ni mtoto. Kwanza ule ni fala, by the way. Kale ni kafala, kachotara kafala, hata tujui kalitoka hapi. Hata hiyo Embakasi East, jui, kwa ni Islando kwa tumekuwa na watu wa design hii, watu manales hivi. Mie raka kajamaa sijui kalitoka hapi. Lakini, sahi, tunakafanya kakueka star. Juu, tunonati, amechongwa orezdo, tunafanya kwe mbigi. Tuwacheni kureact na ujinga kama hizi. Let's not fall into the traps of Raila na NASA. Ile ukweli hiko ni ati Raila yeye anatumianga hii taktiki unaona Babu Wino anafanya ya kukua ati anakose a reactionary kind of situation. Ile ile tu sahi unaona NASA wanajaribu kusema ati watu ende mass strikes, ati IBC tolewe. Hii ni taktiki ya Raila. Na Raila always ametumia hii taktiki. Kutoka siku zile anaanza kariera yake mpaka leo hii, Raila anatumia the same tactic of reactionary populist opportunism na propaganda ambaye haijulikani ni propaganda ina gani. Anaweza chukua kitu ndogo ikafanya ikakuwa kubwa, akajaribu kuimagnify. Na sisi saa hii ile kitu tujarealize ni ati Raila yuko kwa plan B. Raila yuko kwa plan B kwa sababu zamani hii situation yake ya ku popularize vitu ama hii attitude yake ya kukuwa ati yeye is a rebel within every party he was joining. Kingia Ford Kenya na rebel huko, kingia Naka na rebel huko, kingia Kanga na rebel huko, kila mahali akienda he is just a rebel. Hiyo tactic wa Kenya wengi walikuwa by then, those 10-20 years ago, siku za Moi, tulikuwa tunaona ni kama Raila anatutetea. Lakini the truth of the matter, that was the tactic. Lakini sahi wa Kenya tume advance. Sahi sisi, we are asking politicians, wewe umefanya nini or what have you done for us? Ama what are you going to do for us? Na Raila, tukiangalia vizuri, he has never done anything for us. Imekuwa tu ni hii mambo yake ya reactionary populism, propaganda opportunism. Hiyo ndio imekuwa taktiki yake kila siku. Na saa hii jua Kenya tumerealize hii mambo, hakuna na pia Raila mwenyewe amerealize hii taktiki yendi mahali. Sasa ameingililia hii stage ya kukua yeye sasa lazima anze kuscavenge, because Raila what he's doing is he's a top scavenger. Si mnaonanga vile fisi lion ikiwinda, fisi inakuchanga kujaribu kunyang'anya lion ile nimewinda. That's what Raila is doing. Raila is scavenging. Na amepenetrate kwa police, akapenetrate judiciary,
amejaribu kuingia kwa military. Hizi strikes za walimu mnaona usosioni, wamekuwa kufanya kazi na Raila. Amejaribu kuingia kama doctor strike, tunaona vile walikuwa na hongwa. Hizi vitu zote tulikuwa tunaona Raila anajipanga. Na tumeona vile Raila is doing right now. Tumeona hizi vitu zote ni taktiki ya Raila. He's scavenging, entering into state apparatus, trying to change it from within. Kwa sababu Raila sio mjinga, he knows he doesn't have the number. Angalia magavana. Kwani hata kama kulikuwa na election fraud, kwani magavana Jubilee lipata wengi kwa nini? Haya, tuende kwa senators. Jubilee bado iko na majority. Tuende kwa MPs. Jubilee bado iko na majority. Raila sio mjinga, anajua upande wa numbers na upande wa kushindwa, because he cannot compete with Kenyatta on an even playing field. Wacha hivyo anaenda kusema Al Jazeera that he knows very well that Kenyatta hawezi mdefeat. Kenyatta can defeat Raila even if we are to repeat the elections 10 times. Raila anajua na chance na Uhuru. He knows, because there is nothing ya maendeleo Kenyans at this level we can tag Raila with that hii ni maendeleo ya metuletea. People can tag Uhuru with a lot of maendeleo, a lot of progress in our country. Na wa Kenya sisi tunapenda Uhuru kwa sababu we know what he is capable of doing. Uhuru is not an outdated politician like Raila. Uhuru is a much more flamboyant youth. A go for it guy. Pamoja wakiwa na Ruto, they have made a very good team. And that is why watu kama sisi hata tuko hapa ngambo, tunaona mtu kama Raila cannot be a good person for us because he's outdated. Opportunities zile tumepata through tangu Kibaki akuwe president mpaka saa hii zile Kenyatta ameendelea na hizo progress, manze tumebenefit vibaya sana. Na mimi I applaud and I support Jubilee kwa sababu wako na leadership, iko na progress. Sasa ile kitu iko ni ati sisi tulisema kama ni mbaya ni mbaya. Hatukusema ati watu waende wapigane. Hapana. We did not call for people to go kwenda kuwa Kenya wengine ama watu waende waanze chaos. Hapana. Sisi we just said that we go up, there's a difference. Could declare you are not a coward is not saying that wewe umesema watu wakapigane. No, we just declare kama ni mbaya ni mbaya. Sisi hatuogopi, bring it on. Kama ni mbaya ni mbaya, sisi hatuogopi. Sisi hatukwambia watu wakapigane. No, kuna watu wengi wameria kati yao, mnasema ati mna divide wa Kenya. Of course kuna reactionary wengine pia, watu wana argue na ma feelings, people who don't understand politics wako tu hapo. Na kuna wale tu Mkikuyu akiongea yeye ni tribalist kama kawaida, tumewaona wako huku wengi hata hapa Sweden. Kenyatta akitukano they keep quiet, hypocrites. Na ni watu wanajifanya tu ni marafiki zako, ati ni mati mnacheka nao. Hiyo ujinga ndio tunasema tunawaacha. We are keeping it real. Hiyo hypocrisy tumesema sisi tutawaacha. Na ndio tunasema kama ni mbaya ni mbaya. Hamta tutisha tumetaka ku divide Kenya. So should we go on our knees? Atiju mnasema mnataka kudivide Kenya. Ati mkisema ati mtendaye kutoa IBC Chiluba. Chiluba, why are you trying to say Chiluba is a fault? Why are you trying to use Chiluba as a scapegoat? And while you know very well ni mnataka chaos. Iyo ndiyo taktik Raila nataka. Raila nataka kukue na problem, kukue na chaos. Watu wapigane, watu wakatane shingo. Ndiyo wazungu wakuje pale waseme wacheni vita sasa, form a coalition government, fanyeni haraka kama ya Kibaki. Na hivyo ndio vile sisi tunakataa. We cannot agree ati Raila akuje. We are not going to allow it this time. Sisi hatutaki. And Kenyatta, please, our president, umenifurahisha sana kwa sababu wewe ulikataa mambo ya mkate nusu, na tusikubali mkate nusu. This time we are not going to be haunted by this devil. Sisi hatutakuwa haunted na hii mambo ya ushetani ya huyu jamaa anatuletea kwa nchi yetu. Sisi hatutakubali. Enough is enough. Tumemreject 4 times before. Na sasa hivi tumreject even the 5th time before. Na tutaendelea kumreject because we do not want him. He cannot impose himself on us. Na hivyo ndio tunasema, you cannot impose yourself on Kenyans, Raila. Please go home. Wachana na sisi. And vile itaisha kwako, don't think you are immune. Wacha hivyo mnasema ati serikali imetoa bodyguards wenyu. By the way, serikali lazima withdraw our bodyguards wenyu because we cannot use our military or our armed forces on illegal setups. Our police and our security officers cannot take part in an illegal
or protecting illegal things that you guys are doing, or illegal demonstrations which you guys are orchestrating. We cannot use our security to do and protect illegal things or illegal demonstrations. Ama kuprotect watu ambayo wanafanya illegal things hapo nyumbani. Sisi hatuwezi kubali hivyo. Our police ni sisi tunalipa with our taxpayers' money, and we have a right to say who they are, where they are going to put their security in. Sisi hatu, wewe lipa security wako, si uko na pesa, si unajifanya uko na pesa, Raila. Si ulitisha watu wako pesa, wacha watu wako kuchangie pesa, you pay for your own security. Wacha hivyo nasema turudishwe state. State security is going to be used on only legal matters. Pali unatakika nupewe security, you'll be given security. But when you're calling for mass demonstration, illegal setups and demonstration, then I think the government is right to withdraw its security, because we cannot fund police to come and protect people working against it, the same people who are funding it. No, hatuwezi kubali. Sindo tunalipa wa polisi, siyo hell. Wewe lipa polisi wenyu mkiona Wetangula na Kalonzo Musyoka. And then mtafute polisi wenyu, mwalipe ama mtafute details zenyu, mlipe polisi zenyu. Sasa hivyo ndio vile wa Kenya tuko. Sisi, we are not cowards. Kama ni mbaya ni mbaya, let bring it on, na tukatai. Lakini, we are not calling for war, we are for peace. We've always talked peace. We've always talked following the law. Sisi watu wa Jubilee, sisi tunataka kwenda kupiga kura. Sisi, we want to go and vote. And that is what we have. Our weapon is our vote. Na hiyo vote, ndio tunataka kung'oa Raila na. Sio tunataka kurudisha Kenyatta, the rightful president. Hiyo ndio itaprove sisi ni akina nani watu wa Jubilee. And that's why unasikia ma leaders wetu wa Jubilee wanasema endeni kura 26th. Msisahau, debe ndio ile ile, wembe ni ule ule, we are talking about going to vote. Simona Raila is not campaigning. Raila and his group, they are not campaigning, they are not looking for votes. Na hapo ndio sisi wa Kenya tunafaa kujua what Raila is all about. Raila is not campaigning for votes. Wao na mali wanaenda kuambia watu wapige kura. No. They want chaos, and they are going to make sure kuna chaos. So Babu Owino matusi zake is a trap. Na mimi wacha nikuambie, our president pia yeye is a human being. Munasema juzi ati amekasirika, useful language, juu amejikuna matako. Hata mimi hujikuna matako, hakuna mtu ana matako zake, kila mtu anajikuna matako. Sawa? What's a big deal? Our president is a normal human being. He has feelings like you and me. Mimi najua wakiwa na Ruto, pia hao wanaweza fikwa mwisho. But I'm sure the ICC inawaangalia sana. Najua wako na pressure. Na hiyo pressure, I can imagine what kind of pressure it is. Kwa sababu pia mimi mtu akutuka na mama yangu, I know how it would feel. I know what I would really do to that person. Na mimi najua Uhuru is a national leader. At the same time tumuona watu wa New York huku, wameanza kusema ati, oh, Kenyatta sijui asiingilie judiciary kumana zao. Sisi wachungi huko kwao, judiciary ya kwao ilishindwa kutoa Donald Trump. Judiciary za kwao hizo, watu weusi wakiuliwa, they don't do anything. Black people are being shot in the United States like nini, kama manyoni. Yeah? Wanachinjwa huko, wanauliwa on the street. In United States, hii police, ukiwa mtu mweusi, you can be shot dead. Hiyo judiciary huko imefanya nini kumana zao, wanyamazishe mdomo huko. You deal with your racism issues huko kwenye. Wachanini na sisi. Na hii ndio ile mambo tunaongelea. Wazungu wanangojea kuona pahali watakuja kuexploitia Kenya. They would not be happy. Anyway, ukiona in the world, mweusi anapigana na mweusi, jua kuna mzungu katikati yao ule anapiganisha hiyo vita. We know them, tumeishia pa Europe. Tunajua how they operate. We know what is racism, white supremacy. We understand it. These are lessons we can give you anytime. Lakini ile kitu hiko ni ati sisi, for now, we are concentrating with our country. Hizi mambo za Raila anajaribu kufanya watu wa nje wakuja waangalie, ati ndio kukuwe na mkate nusu, sisi tumekataa. And we are going to refuse it. And we are not going to accept it. And this time, tusikubali, we make sure, man. Wacha hivyo anasema Al Jazeera ati yo free and fair. He'll never say elections was free and fair. Hakuna election yote amesema ni free and fair. Kila mahali ya kishindwa yo sema is not free and fair. And we know this kind of character. Bila nimwambia, this is a scavenger right now.
NASA is a scavenger party. Inangojea kunyang'anya simba chakula yake. Simba ikiwinda buffalo, fisi inakuja. Kwa hivyo sisi tunajua fisi, tunadili na fisi. And when you're dealing with a hyena, be very careful. Because this is what you're dealing with, Wakenya. What do you believe? Mimi sitaki kuwestime yenu tena. Mimi nasema bado. Kama ni mbaya ni mbaya. Kama ni mbaya ni mbaya. Sisi hatuogopi. We are not going to fear. Na tuko tayari to defend our country by any means necessary. But we are not calling for people to go and fight. We are not calling for people to go out. Waanze vita, hapana. But tukipigwa, we are going to defend ourselves. Maze, tuko pamoja, wacha nikatie your story short. Maze, tupendane wa Kenya. Tuko pamoja, watu wa Kiambu, don't make those demonstrations tena. Wacheni kuchoma matairi, that's not our style. Msuzuhia watu kwenda nyumbani. Sisi watu wa Kiambu na watu wa Central, we are very advanced on how we demonstrate. Tafadhalini, don't repeat what you did yesterday. Asanteni na tuko pamoja. Wazi. Kwaherini.